Habari ya asubuhi mtazamaji wangu wa BM Daily Politics. Joto la kisiasa linazidi kushuhudiwa pale Mlima Kenya, wengi wakipingana na mpango wa Rigathi Gachagua kuunganisha viongozi wa Mlima Kenya. Na waziri Moses Kuria ni mmoja wa viongozi kutoka pale Mlima Kenya ambaye amekuwa akitofautiana na Rigathi Gachagua. Na hapo jana kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa X, waziri Moses Kuria aliweza kutweet huku akisema ya kwamba uongozi wa rais mstaafu mheshimiwa Uhuru Kenyatta ulikuwa ni bora zaidi kuliko uongozi wa Rigathi Gachagua wa sasa pale Mlima Kenya. Na aliandika na kusema ya kwamba I have my differences of opinion and style with friend Uhuru Kenyatta, but for all the years I have known him, he has never sponsored violence in Mount Kenya region, unlike your fake DO dimwit kingpin who burnt Nyeri, Embu, Thika, Kikuyu Township, etc. Ni mimi na yeye sasa, Omondo Komondo Karigani. Na mtazamaji, huo ndio ujumbe ambao umeweza kutoka kwa Moses Kuria kuhusiana na uongozi wa pale Mlima Kenya. Mtazamaji wangu, na kuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata habari punde tu zinapo.